Patakusheko. Na vidole? Ukwapi. Na kidole moja? Ukwa. Na mkono moja? Ukwako. Nyingi? Ukwape. Ukucha. Basuako. Okay, Mako and Rester we have, right? Likiako. No, Damodako. Oh, no. Akayo akon, akayo. That was ankle now. Damogako. Mongolo atiko. Upukwape. Upukwapi. Hatatse ya. Kunipe. Gurungulia. Matiti? Iribape. Akifua? Katape. Ochope. Ochope. Matako? Epape. Namoja? Epako. Ngozi? Shashoako. That's what we had as a skin. Toako. Ahua. Tahoa. Ubawa? Umpayako. Mwile. Unupe. Unupe. Nanyama? Manako. Manako.
Manako, manak. Manako, manako. Upande wa kulia? Ukwako shimibichiko. Ukwako shimibichi. Ukwako shimibichi. Ukwako shimibichiko. That was only one repetition. Yeah. Upande wa kulia? Ami kushoto? Ukwako akutibichi. We have your pause. Ukwako akutibichi.